karibu sana toshaja moke ginyarira shiri hadava mugwanja na nie nie jetagwa muthoni wa kiruba ah original is here original original itself is here how are you it's can work how is dogonoi very nice dogonoi yeah, dogonoi is very fine and working very nice and working very nice yeah. Oh yes now kore agwito reke juga maundu matiri handu hamahegesha nite yes so nidiradirio wega narada daradio wega ri ndirakora andu maiganona itwo zona tutinaria tukuhanirie muru niguthinukite yes ndathi nyigirita gwakwa ndirage pore ya kidogo ikiringa tha ithano ri ndiruga kiria ndiraruga cyotuko ndirathurukia nduma ndirukia nduma ri ndupia handu hariku hai handu hau acoka ndu hai na riri hai na gacuru yaringa gikombe kimwe niguo riu hone wega ri hai na shabashi doete inya Tafasi doa te ija hari ya. Dasi dari ya. Na rubi ulira wane grete. Dasi dari ya hau buwari te ule nde sawa. Eguwa. Kwa hiko beke ya sahi. Yes. Yo kia dia marigo matatu. Na shoka dare ye beri mwe. Hezu fuwari hoyo. Kwa zaro kio na iwa zufu ulira sojo. Ya hura hiko beke ya zu. Ya zufu. Ya zufu. Ya hura ina idhagiro ni mwe idhagiro ni krogo ni zufu ine. Mwe wago zero kio mwe. Kino ma idhagiro ni. Leo na idhagiro ni reti ingezi oguwa. Kenyo kila hau kia gimari. Orate kithia. Eta kota kukomba. Nani ukele ina wega. Ya kiuga gerari ni oguwa. Eta ina wega. Na wala huka wega. Na dara huka wega. Ah, good job. Yes. Kito na idhito liyega. Kito koro ni kuwega. Mwode kutiuma traffic. Onatiga naothi muemwe dokile kuharu onayo. Atene draigile neo rukuga ni tuwatu unyiru wakule tuwajeliria wera. Ui. No daki kwa todoro shio na mwadha nyawa jorua ya kothi. Yoka jori ya nika thade kireli ya hau. Hau hake. No, adora matunya nagari. Nino de mere pole. Arama tunyanaga. Nino kumere igene mera pole. Kondoki wa utunyanari. Yes. Nuwege shoka girira. Nikiwege shoka girira. Kumere kumera pole. Yes. Ogo tunyamudu. Yes. Achoka kakurariri. Wewa tunyani nuwewe nadhe. Nuwewe nadhe. Nuwewe nadhe. Nadoke tunyana shoke uge aterere. Ate nye wakirubade na thimu ya kugurandure. Todo wadu rama nyawe nadhiri. Ulehe adware ya watu unyire. Ogo tu. After high school, ana tuwa kinyeti ya. Ona. Ugo tuwa lege nyago kwa watu unyua. Ona tuka. Ona tuwa radire. Ona tuka jiareri. Haa wa soli na kahega zugu meile. Kifao kerea. Kia higura gwane. Aure watu wa tigeti ya. Mwesimu wa kewe veli. Mwesimu wa kewe uja. Na hendo wale minister. Utuka jihau. Ugo tuwa lege nyago tu unyua. Ona wa iwane ya igere wale. Adhigo tine. Magoti nekio meku. Tuka jia kahega zugu meile. Tuka jia kahe. Uto di toreketi ya. Hata kiri odongi. Ai. Hivi nakato uchape. Itikuwa. Now. Yes. Now. Mwado ena kedo kena ya shokia. Mwado ena kedo kena ni ya shokia. Na dea tereretio. Kwa utidoki harado hau. Nia ira. Kwa nisha ikurukia. Ira nia dehae dodae na siyosiene. Dabidodana ya naka. Yes. Pani kaisari ya liyo yake. Stop corruption. Yes. Nane majago wako obete. Na neori. Ata anora. Na neori. Ziro shoke kune kwa. Ha. Uria deka baka wangu. Kuruma. Haya. Kwa iwe adea na kena keri haya adea aku. Merole. Tono iwe adea iwe adea para. Yes. Uria adea adea. Hiyo kakane otu kakane otu ugu. Kena keri haya adea aku ena dhena. Haya. Dosi na daki ala huka. Yes. Daki this stage. Tuateri ya kebistiki ya John C. Nye. Yoke. Tuweka tuwefua kerei. Muharoroke. Muharoroke na mwena mask. Na tuwena mask kwa kamuno. Neguerani joyone, Dr. Nyangao. Toro gambita nake auguri. Deria. Takaseti erare yo kabe. Edi eraso ke kongera wi kongera ido ingi. Dona noda tijega. Dera kiri hawe tabo kidire ugo niye de na dawa yaku. Na dogo thie kurathia itagothondekete.
Nenio sio. Hare hab habu the neha dudo go. Yes. Hau gataka ine. Datu wa mosho go sho go. Datu wa jiru aruri ye. Dali haraka mukawa ine. Gazufuri ya udoro kia dake kayo. Kera mai. Temahuti. Ekira ge kobe. Gaturugi gaka. Kivyo kona gera keri ho guoli. Haiteka. Geti ya mheshimiwa wa dha mugambi wa gicoko wa mugambire uitwa takataka rolita ithatu Jana kire wanda uno rutire bio cio Stroke 3 Carpenter 6 Arorio no Arorio no raitire araiga hakiri ciake ri areciria ni gavana MP. Oscar Sudi, kuna gani yonea togoria. Hai gini hati ya. Hai gini hati ya. Troko 3. Cap 2. Cap 2. Adu matenga kire mask. O mori mo hati rewira. Uroko hitu kaili haa habere. Neguwe adu matenga kire. Ona president wa Brazil neguwe igete ne Roma. Neguwe igete. Ona prime minister wa Korea UK neguwe igete. Shigori, Oshia Narwake. Aya. Is that the Haga Tagati? Give you a go, Puria Haga Tagati. Oh, I ya call it out than the head of the Akiria. That's the other one. Hey, it was okay, Jerogon. I'm not going to come and get that tonight, too.